Kwa kuwanga mungu wele, Ghana Lifestyle, Mzee Salina Sif, ndine mtili mahati, kuwanga temples zi, tukwa saganya, tune edigal kilifisali, ate Rose Constructions, waikunu tumisambu nana mnana, chana mnyasambu wa mchenda mtano, wakubile ko, ugeina kuwa mwogila kubia kuzimba, wakubila plan, kuselekira kuzimbida, kukulu ngusa ugeina kuzimba wina wikola. Echiriwe dikenza afumiza, uliimba lupianyo, kumbele liwo, mkasele kano. Leo limba ulantumye, yogira bulungi. Oli ya ulwez, ugonga, usisechi fande nchibadeo. Alinga gamba, umkuru umu, mtiakolechi. Yogire bulungi, obate leza haba antume. Omanyi, namulabi yako mubimu kubiasembio kubanga, interviews yasembio zimo kubanga akola. Ya gambi, amagezi gawa Bobi Wine, sika matu limba kuguru gamba. Neti, amagezi gawa Bobi Wine, ayogire na haba antume. Haba antume. Nti baleke kulumba baina different ideologies. Kwa baleke kulumba bantu baina birozo vya okana na kubichi? Kubiawe. So nti yembela jari mkasera kano. Yukuba nti achagu gulana nabu wagiziwa Bobi Wine. Kwa certain pozine Bobi Wine yengo mchi na principle wano. So akayimba oyinza okwefa na nize bigambe bikalimu. Kaoli defo. Mbele. Kwa njikito imba la waruka galo ya imba. Sana limba lo imba gomaze kukawa. Chizibu na woku uoma. Nuluwa kubi lingalo. Ya kwa kia chimba cha kona nga ima ivali cost. Nga chia uti china mula mwaya. Si chima anji na chibani. Nebebe ukulu msaja muimbi. Ya kubwa nsirika mwamu kuyo uchipa ku concert ya Taylor Swift. Na kwa ni chibi video yao. Yamba debi miofi ya yero. What is that song? Msaja ya gamba. Sana limba lo imba gomaze kukawa. Chizibu na woku uoma. So, okay, that's mukiza amunyo na yeye kwanza yakakubira. Ndi basode fan. Nyaganye basudula mwage bonna. Kugamba, "Wo actually okchija yo bulungi. Nti echintu chyoko lango onyize." Tachisola koko. Tichira kuvaiba. Wo ugamba nti ngenda kole chintu na yengo maze kunyiga. Tichivaiba. So that's why in the that's why lema muimbi mulungi na yenze personal yemu wagizwe na yeye silimu yembe. What the song I liked. Wachitegeera. Kwa we example, so bimbe yo binji. Ndoze imira kwa kamyoni nga eka food. Kamiyo ni nyimbaze nyingi tuzimbanyi ni oso kwa kolansi yalo. Uwo chitegira. Sebi imbe yo kwa mtu achimbe ya ili nakuye kumutima, bichi, imbe. Ine imbe na jaitamu. Tenusa kufayo. Tenusa ula kufayo. Kwa sababu atenga wachimbanga waluo mlala achirimu. Chima chikolachi. Chitegira. So kwa hivyo ni banduuli the message nungi. Na hivyo vayibu tevayo ulungi. Rini mungu emitiza kadongo kamu, bichi. Not a good song. So edikezo chiyari kwa zato nolusi wakuseka kuwanguze intalo. Kali ndi tutumwe chibibi kuru chari. Nia teta siri. Kwa njini bibi kuru wazumu umezi mababa tayogira? Yes, ali silent. Ali msilent majority. Ochitegira, mwezi na bibi kuru tayogira. Ochitegira. So, oso kipinga kuwa tatini wangulu utalo. Na yate ujoku mwako respondinga. Ato damo kumu. Kenzi tasawa kusiri. Anti, wu. Ateka dikali wanu. Aha. Anti, lulue olue wadapo siri. Mwesi wako mwesi wako mwesi wako mwesi wako choto. Mwela mwaka kunga kagude manda. Nwaka Mwachitegira. Mbufeto na kwa tufumbisa kukuni wa mchalo. Mbufeto kia kila vote. Mbufeto kia kachimu ulisa badaga kabisi tengatekayasi. Kaso kia mwana nigava hao. Kafuna hiti nikadamu nikaka. So jana kuma kuresponding ya kubatu wano. Aja kwetinga yuzu vyawe. So chaiba defi na keeping up quiet. Chukache musaba. Yes. Nikana kaimba gave. Kwa kaimba kwa mingami vizibu vyago. Yes. Nyimba nyiji nyezo tezivayo. Walu msajia wanga singo zikuwa. Gravity. Ndiwa kwa gravity. Mwosa jia angi mpisote yesi gamwa. Aga naga. Omuimbe ina. Ngimbe zi kugamba. Kuchiole vienga chuo ibage sawe. Ati inga tochuwa debude. Kwa wangu waluo kugamba nti nchilabye. Nochuwa umude. Nochiloza ko no concentrate nga no sengeka. Nochilabye leero. Nchano gina mstudi. Nchua wande. Yusele visi inga techive ya successful. Kwa wanga. Obo kubili debu. Ati taba. Temba ati. Temba kusengeka. O gata gasa bugasi bigambo gambono yebi yao. Na ye. Abayimbi temmera nnyo temmera nnyo mbibundi ebyo kubanga music wa majja kufa kati kibali ko lintu luyimba lwo kale we nkuza oli fani wa kamyo limba yakuya ike balo itabati alomanyi nyamkuba umula zinaulira umula leo mwe mulai ni nezali enkambo yaka lika kwa music mula muweza like just like that nemu mulai ni nezali enkambo sasa tuli amkamilioni omwe chete because eko kufa kwa liko kutoba zizi nyingi ochukile byaliwo So now we have miyawo luyimba because kumungana iba irulungi na yinga lwali mu busungu bungi That's why you know kufanywa kamwe nya kuimbia kwa status wa jiimba. Ninga tayari waimbiwa genius awe ba respect mu Uganda na entire Africa. Kani, mabele kubanga mugo beda Ugandan lifestyle.